kwamba Mungu anakwenda kusema na sisi kwa namna nzuri kabisa ambayo itakwenda kubadilisha maisha yako. Huu ni mwezi ambao tunaangalia nguvu zinazoleta upenyo. Power for breakthroughs. Jumapili tuliangalia nguvu ya ufahamu sahihi inavyoweza kumtoa mtu mahali pamoja na kumuingiza kiwango kingine. Leo tunakwenda kuangalia nguvu nyingine ambayo ikiwa juu yako lazima upokee upenyo. Tunaita nguvu ya Roho Mtakatifu. The power of the Holy Spirit. Ni dhahiri kabisa kwamba kanisa ama sisi tulioamini tumeitiwa maisha ya nguvu. Timotheo wa pili moja mstari wa saba. Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa saba. Biblia inasema kwa kuwa Mungu hajatupatia roho ya hofu, bali ametupatia roho ya nguvu na upendo na kiasi. Kwa hivyo wewe na mimi tumepewa fursa ya kuwa vyombo vilivyowekwa nguvu. We have been privileged to be containers of power. We are power carriers. Mara nyingine na nyingine utasikia Biblia ikiongelea jinsi sisi ambao tumempokea Kristo tunatakiwa tuishi maisha yenye nguvu isiyo nguvu ya chakula. Na hiyo ndio nguvu ambayo ningependa niwaonyeshe leo, ili tujue kwamba ipo nguvu unayohitaji to break through kila aina ya limitation, vizuizi na matatizo ambayo unapitia. Ni maandiko yanasema kwenye Mika, kitabu cha Mika tatu na huo mstari wa nane. Mika tatu na mstari wa nane, Biblia inasema kwamba nimejaa nguvu na uweza kwa ajili ya Roho Mtakatifu. I am full of power and might by the Spirit of God. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapokuwa juu ya mtu, yule mtu hawezi akawa wa kawaida tena. Inasema bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, nimhubiria Yakobo kosa lake na Israeli dhambi zake. Tunakuwa na nguvu kwa ajili ya roho wa Bwana. Tunakuwa empowered kwa ajili ya kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hii injili yetu haijakamilika ikiwa hatutaishi kwa hizi nguvu ninazoongelea, nguvu ya Roho Mtakatifu. Na Mungu ametupendelea kwamba this power is accessible. Ukweli wa mambo, Musa asingejitokeza kwa Farao akiwa na nguvu za Mungu, asingeruhusiwa kuchukua hata Mwisraeli mmoja. It took power for anybody to be released. And even today, it will. Itagharimu nguvu ili uweze kufunguliwa eneo lolote. Ambaye anashindana na nguvu za wachawi, inatumika nguvu ya Mungu kuondokea mkandamizo wa shetani. Ambaye amefungwa na magonjwa,
it will take power to break free from the spirit. Na mstari wa sita, Biblia inaongelea wazi. Inasema, akajibu, akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana. Unaweza kaweka jina lako kwa Paulo kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Manake Mungu anajaribu kutuambia kwamba kwa uwezo wako binafsi, kwa uwezo wangu mimi mwenyewe, kwa nguvu zangu na akili zangu, sitaweza. Lakini Roho Mtakatifu anasababisha yaliyo kushinda yaanze kuwezekana. Anasababisha yaliyokwama yanakwamliwa. Not by power, not by might, but by the Spirit of the Lord. Hii ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, ambayo napenda tutamani tupokee siku ya leo. A fresh move of the Holy Spirit upon your life. Zaburi 110 mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu. Tusome hilo pia. Zaburi 110 tuanze huo mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu. Biblia inasemaje? Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi upande wangu wa kulia, hadi ni wafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Hii ndio tunaita total victory. Mahali maadui zako sasa hawana usemi, hawaonekani, walikuwepo lakini kitu kikatokea, wakajikuta wapo chini ya miguu yako. Mstari wa pili inatuambia kilichotokea. Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui zako. Kwamba ipo fimbo ambayo huwa inaachiliwa kutoka Zayuni, na hiyo fimbo inakupa nguvu ya kuweka maadui zako chini ya miguu yako. Mstari wa tatu inasema, watu wako watakapojitoa kwa hiari siku ya uwezo wako, when they shall voluntarily give themselves, it will become the day of power. Wakati watajitoa kwa hiari, ndio itakuwa siku ya nguvu. It is my prayer that this will be that day of power upon your life in the mighty name of Jesus. Kwamba ile nguvu ambayo umekuwa ukigojea inakuja juu yako leo. Nguvu inayokusogeza usonge mbele. Brethren, your days of being wounded are over. Your days of being oppressed are over. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikija juu yako, sasa maadui wanakuwa chini ya miguu yako. I bring down every demonic power, every demonic authority that has been injuring your life, that has been frustrating your life. Today we dethrone them in the name of Jesus. Kwa hivyo ipo upako, ipo nguvu ambayo inakuja juu yenu na inakwenda kubadilisha kila kitu kinachokuhusu. Katika Mambo ya Nyakati, 2 Chronicles 22 verse 7, kuna kitu ambacho kinanibariki pale kuhusiana na Yehu. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili 22 na huo mstari wa 7 inamuongelea Yehu mwana wa Nimshi, ambaye maandiko yanasema, whom the Lord had anointed to cut off the house of Ahab. Kwamba Yehu alitiwa mafuta maalum kwa ajili ya kuiangamiza
nyumba ya Ahab. Somebody anointed, prepared, ordained to deal with specific things. Bwana alimtia mafuta ili awakatilie mbali nyumba ya Ahab. There are specific anointings that are given to individuals to handle specific matters. Na Yehu akatiwa mafuta. Na yale mafuta yalikuwa nakabiliana na nyumba ya uchawi. Nyumba ya roho chafu ambayo ni nyumba ya Ahab. Walikuwa na abudu sanamu, walikuwa na uchawi, walichukia watumishi wa Mungu. Lakini Mungu akatia mafuta mtu. I'm praying today, something will come upon you that will frustrate the enemy forever. Kwamba ipo upo upako ambao utakuja juu yako, utakao kuempower, utakao kutia nguvu ya kuweza kukabiliana na mambo ambayo yalikuwa yanakukita nguvu hapo nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Now, this is very important, brethren. This is very important. Why do you need this power? Let me first of all give us a few reasons and then we pray. Why do you need this power of the Holy Spirit? Number one, to confirm that you belong to the kingdom of God. Kuthibitisha kwamba wewe si mgeni katika ufalme wa Mungu bali wewe ni mwenyeji. Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 4, Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu haupo katika maneno tu bali katika madhihirisho ya roho na nguvu. This kingdom is incomplete until power becomes evidence. Lazima nguvu ya Mungu na madhihirisho yake au dalili zake yaandamane na sisi. Na ndio maana nimewaambia siku za kunyanyaswa na mapepo zimeisha. Siku za kuhangaishwa na wachawi zimeisha. Siku za kukwama katika maisha eti hauna njia ya kutokea imeisha. Kwa sababu Roho Mtakatifu akija juu yako, tuna move in the demonstration of the spirit and power. Nguvu ambayo unaweza ukaamuru biashara yako isikwame na inasikia. Nguvu ambayo inaamuru mambo yatokee na mambo yanakuwa. Hiyo nguvu ipo katika ufalme huu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akiwa juu yako, unakuwa you are not ordinary anymore. Unakuwa kipo kitu maalum ambacho Mungu amekipanda ndani yako, na ukikichokoza, ukikiprovoke, kina react with evidence. Beginning today, every oppression disappear. Every fear disappear. Every discouragement disappear in the name of Jesus. Tumeishi maisha ya powerlessness, lakini Roho Mtakatifu akiwa juu yetu ana release your power, ambayo inathibitisha kwamba sisi hatujatembelea ufalme wa Mungu bali sisi ni wenyeji. We belong. Do you belong? Do you feel you belong? Kwa kama tumeokoka, kama Yesu Kristo ni Bwana, kama tumetakaswa dhambi zetu kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu, basi wewe ni wa ufalme, na moja dalili za ufalme ni kuwa na power. So powerlessness is not synonymous with believers. Kutokuwa na nguvu hakuendani na watu ambao wameokoka. Say, I receive power today. Sema, ninapokea nguvu leo. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Hallelujah. So wewe ni wa umo katika ufalme. Hayo hautakiwi uishi kana kwamba wewe ni mgeni, kana kwamba wewe ni mpitaji. Hallelujah. Kwa mambo yanayokutisha, mambo ambayo yanakuogopesha, mambo ambayo yanakusumbua,
Sasa simama kidete kama mwanajeshi aliye imara wa Kristo, na uanze kuongea na hayo mambo. Ambia hayawezi yakakuzuia wewe, hayawezi yakakuzuia wewe. Una nguvu na una discharge power. Hallelujah. Number two, why do you need this power? To deal with the enemies of your destiny. Kukabiliana maadui ambao wako kinyume na hatima yako. Zaburi 66 mstari wa 3. Zaburi 66 mstari wa 3 inaonyesha kwamba maadui zetu wananyenyekea kwetu wanapotambua nguvu iliyo ndani yetu. Until power is visible, hawawezi wakajinyenyekeza. Biblia inasema mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini. Kwa ajili ya wingi wa nguvu zako, adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako. Kwa ajili ya wingi ya nguvu zako mpendwa, nipo maadui wanasalimu amri, wanatulia, wanaachana na watoto wako, wanaachana na biashara yako, kwa ajili ya wingi wa nguvu zako. Kwa hivyo every believer uko na assignment ya kuincrease your power. Lazima uhakikishe unaongeza nguvu kwa maombi, unachochea nguvu zako kwa maombi, unachochea nguvu zako kwa kulisoma neno, kwa kusikiliza shuhuda, kwa kuconfess by faith, unajicharge. Hallelujah. Unajicharge. Ninakumbuka miaka nyuma tulipokuwa tunatafuta power ya Mungu ionekane, kwa tunasema tunakwenda kujicharge kwanza. Kwa tunakwenda kwenye mapango. Pale kwenye prison pale kuna mapango fulani. Kwa tuna wakati ule hakuna prayer centers zenye comfort zenye zipo sasa hivi. Wakati ule naenda kwenye mapango na teremka kishikilia mizizi ya miti, unaingia kwenye pango unakuta watu wengine wanajicharge kule. Unajicharge siku mbili tatu. Alafu unasema saa twende kazi. Nimeshajicharge. You need to recharge if you want to be in charge. Oh my God, nobody got that. You need to recharge if you want to be in charge. Sa wengi tumepigwa dafrao kwa sababu hatujajicharge. Kuna maadui ambao ili wanyenyekee kwako wanaangalia size ya nguvu uliyo nayo. Wanaangalia quality ya nguvu ulio na. Ndio maana wapendwa, lazima leo to receive a refilling of power. And I see it happening to you in Jesus' name. Number three, we need this power to reorganize elemental forces. Ili kupanga upya elemental forces. Elemental forces tunaongelea kuhusiana upepo, jua, mwezi, nyota, mvua, hali ya anga, mazingira. Kwamba unahitaji nguvu ambayo inaweza ikakuruhusu kufanya vitu kama hivi. Wakati Debora alikuwa anapigana na Sisera, aliita nyota ziungane na yeye katika ile vita. Nyota zikamjoin Debora. Sisera akaangamia. Yoshua aliomba msaada wa jua, akawapiga wale maadui kwenye Yoshua sura ya 10. Musa aliita giza ifunike maadui zake. Yesu alikemea upepo, bahari ikawa shwari. Elemental forces. Wapo watu wanaamka alfajiri na mapema wakati jua linachomoza. Wanapanga hilo jua. Wanasema ewe jua, unapochomoza hakikisha familia mtu fulani wanakwama, wanachanganyikiwa, hawatafanya maamuzi mazuri. Na we unakoroma wakati ule. Lakini yupo mtu ameshapanga jua likupinge. So we unaamka unaenda shughuli zako, lakini jua liliamriwa likupige. Ndio maana Biblia inasema kwamba jua halita kupiga mchana
wala mwezi wakati wa usiku, kwa sababu kuna uwezekano jua likakupiga mchana, na kuna uwezekano hata usiku mwezi ukakutandika, usiku wako ukawa mgumu na mchana wako ukawa mgumu. Lakini ukishalipokea neno la Bwana na unakuwa na power, ukiamka unasema eh, jua cooperate with me, mwezi cooperate with me. Hallelujah. So we need power to organize elemental forces. Wengine wamechukua udongo wakasema mabinti wa familia fulani, kwa sababu popote walipo si wamekanyaga udongo. So mtu akishika udongo anaweza akaprogram chochote kikakufuata mahali popote ulipo. Lakini ukiwa na power, you can reprogram, you can re-regulate. Unaweza ukafutilia mbali chochote ambacho kimepangwa kwenye ardhi. Wengine wanasema upepo, vuma ulete mazuri kwangu na mabaya yaende kwa jirani. Na wewe kwa sababu you are powerless, you have never addressed the wind. You have never addressed the soil. You have never addressed the moon, the star, the sun. You have never addressed anything. Wewe unasema tu mapenzi ya Mungu yatimie. Niliwaambia kusema mapenzi ya Mungu yatimie sio maombi ya imani. Na ni maombi ambayo huenda yasijibiwe. Ni mapenzi ya Mungu kila mtu aokoke. Je, watu wote wameokoka? Kwa hivyo hauwezi ukategemea the will of God peke yake. Lazima uenforce, usisitize the will of God for your destiny and life itimie. And you do that when you are power packed. Say, I receive power. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa na power ya kutengeneza elemental forces zinapopangwa upya. Unaanza kuziriprogram vile unavyotaka. Wakipanga wanyama na wewe unawapangua. Niliwaambia siku moja, nilipigwa simu na mamangu mzazi kwamba siafu wengi wameingia nyumbani, wameanza kuwala kuku, vifaranga, ng'ombe, umbwa, kondoo, na hata akitumia yapo matawi ambayo huwa yanafukuza papo hapo. Alimwaga yale matawi, wale siafu hawakuwa wanasikia yale matawi. Ndio akapiga simu akisema hapana, hapa sio siafu wa kawaida. Nikawaamuru nikiwa humo, nikaomba, nikaamuru, enyi siafu, ninafuta hiyo program ambayo mumewekwa eti mkaangamize mifugo ya mamangu. Ninawaamuru geukeni, mrudi kwa aliyewatuma. Mama alipiga akasema haya, wamegeuka, sasa wanaanza kwenda. Listen brethren, unapokuwa na power you change things in your life. Sijui ama ni mapusi yamepangwa yawe yanakusumbua, ama ni umbwa, ama ni nini, but when you have power you can say, not in my house, not in my territory, not in my business. Hallelujah. Ndugu mmoja alisikiliza ujumbe kama huu. Alikuwa anauza nguo za mitumba. Akaenda na hasira na upako. Akaenda akaongea na hizo nguo. Akaziambia, enyi nguo, sikuwaleta hapa muwe mapambo. Niliwaleta hapa ili mbadilike muwe faida. Ninawaamuru kwa jina la Yesu, muwaite wanaowahusu na muondoke humu. Akatulia kidogo. Akaja mtu mmoja, one person. Akazijumua zote, wholesale. Zote. Power is for your victory. I pray today, inside your mouth, power will begin to be emitted. When you speak, power will begin to flow in the mighty name of Jesus. Number four, why do you need this power? To enjoy kingdom privileges. Kufurahia fursa nzuri katika ufalme. You see, power is essentially meant to put you in command. Power is essentially meant to put you in command. Unawekwa katika level fulani ambayo unaweza ukawa
unatawala. Unaona katika kitabu cha Luka sura ya tisa kuanzia mstari wa kwanza. Luka sura ya tisa kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa tatu. Yesu akaita wanafunzi wake kumina, akawaita wale kumi na wawili, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Mstari wa pili, akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa. Mstari wa tatu, akawaambia msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Hebu sikiliza, anawapatia power, alama anawaambia msibebe nguo, msibebe chakula, msibebe wallet, muende mkatumie hiyo power iproduce chochote ambacho mnataka. Hivyo ndivyo wa Kristo tulivyo. Power ipo ndani yako, lakini usipoitumia hautawahi kujua ama wewe ni powerful. Niliwaambia mwenzio nilipoanza kujaribu ama niko na power. Nilienda kuombea kichaa ili ni confirm ama power iko ama haipo. Nimefanya vitu vingi sana kujaribu kudhibitisha ama niko na power. Siku moja nikazuma Biblia inasema kwamba utaamuru huu mlima ung'oke na utajipanda baharini. Ah, nikasikia bora usiwe na mashaka. Mlima ambao nilikuwa nao wakati ule nilihitaji suit na sikuwa na pesa. Wakati ule zilikuwa ni kushona. Hizi za squeeze bwana. Hizi zilikuwa za watu wakubwa. So nikaenda kwa imani kwa tailor moja pale free area, nikachagua material nzuri ya bei. Nikamwambia I need this suit in 2 weeks. Nikachukua measurement nini. Nikaambiwa sijui ilikuwa 2000. Ilikuwa ni hela nyingi. Hizo zilikuwa ni hela nyingi 1995. Kwa hivyo ilikuwa ni material ya kiwango. Sayo kumbe ni imani tupu. Akasema nitoe kianzio, deposit. Nikamwambia mimi nataka nilipe kwa mpigo. Nimalizie hiyo kitu mimi niondoke. Kamwambia wewe fanya shughuli. Kumbe imani ninajaribu ama niko na power kwamba naweza nikaita kitu na kikawa. Nimemwambia ninachukua on a Friday. Wakati ule nikaenda nikaomba. Nikasema hey, Mungu, wewe ndio mwenye fedha na dhahabu, lazima uachilie. 2000 sio hela nyingi kwako. Mungu changamka. Baada pale nikapata wazo kwamba ninaweza nikauza handkerchief. Nikanunua handkerchiefs, nikaprint maandiko katikati ya zile handkerchief. Nilikuwa nina mission Jonjo Girls, nikabeba zile handkerchiefs, nikawaambia hizi ninaziombea. Hizi nimeziombea. Unahitaji uponyaji, chukua handkerchief ambayo inasema God is able. Niliandika God is able, keep off, I'm Holy Ghost zone, I am blessed, I'm too connected to be frustrated. Nikaandika vitu. Nilikuwa nanunua handkerchief moja shilingi 5. Nikawa nawauzia 20. By Friday nilikuwa na more than 2000. Imani imefanya kazi, kwa sababu imani pasipo matendo sio imani. Watu wengi wanaamini lakini hamna matendo. So whatever they claim they believe, it is not there. Hallelujah. So to enjoy kingdom privileges unahitaji power. I believe total health is a privilege in the kingdom. Kuishi maisha ya afya kama ninavyoishi ni fursa, ni privilege that is only accessible if you have power. I refuse to be defeated by anything. It is a kingdom privilege only possible when you have power. Kuna mtu moja last week aliniuliza, Apostle, how are you able to stay like this? Hauna uonekani ukiwa na stress, unasonga mbele,
Sasa nilimkuta amekasirika, amechukia na nini? Yamemweze mata. Akaanza kueleza nikasema, "Ah, enjoy your life." Nilimwambia, "Relax your life. You are born again. Relax your life. Brethren, I have enjoyed privileges by reason of the power at work in my life. Today I pray there shall be a baptism of power upon your life in the name of Jesus." Hawa wameambiwa wasibebe chochote, waende watumie ile power. "I am sending every one of you. Go and utilize God's power that is inside of you. Itumie. Test. Nenda test. If nothing is there, we kuja kwa Mungu mwambie nimegundua I'm empty." Hallelujah. Because wengine mumejaa lakini hamjawahi kuitumia. Kwa hivyo you don't know whether you have it. Go and try it out. Bwana Yesu asifiwe. Number 5, you need power to convert unbelievers. Tunahitaji nguvu ili kuwabadilisha ambao hawajaokoka waokoke. Watu hawezi wakampokea Kristo bure. We need the power of the Holy Spirit kuweza tukiongea na wao wanatusikiliza, tukisema na wao wanashawishiwa kuhusiana na hukumu wanampokea Kristo. You need the power to convert unbelievers. Finally, number 6, to execute divine assignments. Tunahitaji nguvu ili kutimiza makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Makusudi ya Mungu katika maisha yako, in your own family, in your territory, in your own life, you need power. David needed power to save his generation. Gideon needed to rescue his family and his nation. You have an assignment, but that assignment requires power. Una kazi ambayo lazima ifanye. Na Yesu alijua hivyo. Kwa hivyo akasema katika Luka 24 mstari wa 49. 24:49. Luka 24 verse 49. "Na tazama, na waletea juu yenu ahadi ya baba yangu. Lakini kaeni humu mjini hadi mvikwe uwezo utokao juu." So Yesu anasema, "I bring you the promise of the Father. Tarry ye in Jerusalem until ye are endued with power from on high." I am trusting the Lord in the next few minutes. Power from on high shall come upon you. Are you ready? Are you ready? Can I request all of you to just come in front? Just come in front. For this move of God, for God's power upon your life. Just take any position around. Any position around. You don't have to be together. But just any position around. Unatarajia nguvu ya Mungu kutoka juu ije kwako. Wengine mnahitaji uponyaji. Wengine mnahitaji nguvu ya Bwana. Mwanze kunena kwa lugha. Wengine mnahitaji nguvu, mumekuwa na hofu. You need a certain empowerment. I just want you to be free. I really want you to forget ni nani yako karibu nawe. And I want you to open up and let the Spirit of God minister to you. Are you ready? Are you ready? Just lift up your hands. If you can close your eyes, that's okay. Unless you are an usher. Thank you, Jesus. Holy Spirit of God. Holy Spirit of the Lord. I call unto you now. Ewe Roho Mtakatifu, tunahitaji nguvu yako. Nguvu inayowezesha watu.
Let that power begin to flow here. Just open your mouth and begin to talk to the Holy Spirit. Kama unahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu, just receive that baptism. Receive the baptism of the Holy Spirit right now and begin to speak in new tongues. Yes. Just continue praying. Continue praying. The Holy Spirit is here. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Shatalabaras. Rimbroshandalabo. Reziele kepeshande. Rezazaliante kasikaraba. Remo sehelide bekeshada. Rekatola gadia masa. Remashe leparade leporade. Reziele nasa katalo. Mesoziele paronde lepakatal. Rimasha la palo rakaserekesh. Embrokatola goda. Rimando gadie megeska laba. Rebrokatola gia shakai. Remazeta. Reposie. Let a baptism take place. Ubatizo wa nguvu za Mungu. Juu yako. Make it personal. Nguvu za Roho Mtakatifu zinakuja juu yako. Wewe binafsi. Achana na aliye karibu na wewe. Wewe binafsi. Roho Mtakatifu anakutembelea wewe binafsi. Chochote ambacho kilikuwa kama mlima mbele yako. Nguvu za Bwana zinakuja juu yako. Halafu mabadiliko. Mabadiliko yanaanza kutokea kutoka ndani ya moyo wako, kutoka ndani yako. There is empowerment that is taking place. There is enabling that is taking place right now. Wherever you are, enabling is taking place. Razikereba rebrashandelegedias ramasakala balagadish repeziete. Rekabadaba Ramasehane Manteriana Masaka Rablese Kelebesh Reprazia Rekeste Telede Renana Namasha Rapasakata La Palia Gada Rianelebes Repala Talabaga Zekesheke Rezi Repaloza. Inua sauti yako kabisa. Omba kwa nguvu. Omba kwa nguvu. Roho Mtakatifu awatembelei waoga. Roho Mtakatifu awatembelei watu waoga. Siku zote Roho Mtakatifu akipita mahali, watu wanakuwa majasiri. Raise your voices and talk to the Lord. The Holy Spirit is working. The Holy Spirit is working upon you. Yes, ipo kitu ambacho Roho Mtakatifu ana activate ndani yako. Wengine mnafunguliwa tu, unasikia tu there is some freedom that is taking place. Yes, just go ahead and pray. Raise your voices and let an empowerment take place. I can feel it. Yes. Wengine moto wa Roho Mtakatifu unaunguza vitu ndani yako, unatoa virusi ndani yako. The fire of the Lord is moving here. Yes, by the power, the fire of God, the fire of the Holy Spirit, move upon everyone. Holy Spirit, move upon everyone now. Holy Spirit, move upon everyone in the name of Jesus. Rekada barabalash la masakarande le preseke le bregedesh la kadabalabash la masekete le bekesa rembragada gadabosh rembregeziyetelesh renemeseketa le padaba labana la mande rembregezeke rebeshe rebrakata gadia in the mighty name of Jesus. Holy Spirit of God, let your power fill your people. Fill that cup. Ujazwe hicho kikombe kijaa. Nguvu za Roho wa Bwana, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu juu yako. Lamashane Ezala la labash
La masakarabos. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. It's the presence of the Lord. Let it saturate in me. Let it cover me. I surrender all to you. I surrender all to you. Let it saturate me. Let it cover me. I surrender. Munahisi nguvu ya Mungu iko juu yako kwa namna sio ya kawaida. Because I saw the fire of God falling on us in a special way. In a special way. I don't know what is going on with you, but I just feel so much power. Thank you, Jesus. Let me pray with you. Shut up, Babasa. Le Masa Karabara Gadabara. Kwanzia kwenye kichwa hadi kwenye miguu. Nina badilisha damu yake sasa. Naachilia uzima katika damu yake sasa. Kwa jina la Yesu, kila nguvu ya madhaifu ondoka. Ninambadilishia damu yake sasa. Damu yenye uzima. Damu yenye afya. Pokea. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. La masha tataraba. Kuna watu wanahisi moto. Wanahisi moto ndani yao. Hebu nikaribie. Kama unahisi moto, nikaribie hapa mbele. Something needs to be roasted out of your system. Ndio maana Roho Mtakatifu anaasha moto ndani yako. Thank you, Jesus. Kama unahisi moto, njoo hapa mbele. Rakabalabalabash. Thank you, Jesus. Ninakubaliana na hiyo kazi ambayo Roho Mtakatifu ameanzisha. Na ninaamuru vyote ambavyo vinatakiwa viondoke katika maisha yako sasa, havina ruhusa tena. Kwa moto wa Roho Mtakatifu ninaamuru viungue, viondoke na visionekane tena in your life. Receive in the mighty name of Jesus Christ. Ninaachia huo moto kwa jina la Yesu. Vyote ambavyo vinatakiwa viungue ndani yako na viondoke, toka kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu in Jesus mighty name. Oh yes, oh yes, oh yes. Wengine hawahisi moto. Wengine wanahisi upepo. Wengine wanahisi upepo umevuma on their life. Karibia pambele.
karibia hapa mbele. Wewe umehisi upepo. Umehisi as if there is wind. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Kwa sababu ni life. Wind represent life. Vipo vitu ambavyo vimekusudia kufa, lakini Roho Mtakatifu ana breathe life. So right now ninakubaliana na hiyo kazi ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Upokee huo uzima, huo uzima in the name of Jesus. Receive life now in the name of Jesus. I release it upon you. Shana masakarabo. Wengine wanasikia kama oil, kama oil. Oil is dripping on their life. Wanasikia kana kwamba ni mafuta yamemiminwa juu yao. Wanahisi there is something dropping in their life. Just lift up your hand. You are the one I need to pray for right now. There is elevation. Oil is for elevation. Oil is for elevation. Who are those? Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for that elevation. Thank you for that oil. She cannot be the same again. Her levels are shifting. Her levels are shifting. From this minute, shifts into another level. Jesus' name. Thank you, Father. Everybody lift up your hand now. Kwa jina la Yesu Kristo. Kiriba chako, container yako ya power. Sasa hivi, I pray for supernatural deposit. Shalanas, Rebleke Shatalo. Supernatural deposit of God's power upon you now. Supernatural refilling of God's power, the power of the Holy Spirit upon you now. Every one of you, receive a refilling. Receive a refilling. Pokea kujazwa upya kwenye kiriba cha nguvu ya Mungu ndani yako. Pokea sasa. Pokea sasa kwa jina la Yesu Kristo. Thank you, Father, for the enabling, for the empowerment. Oh, Shabbos. Thank you, Jesus. Shabbos. Thank you, Lord. Black. Thank you, Father. Jesus. Nimeona umefungwa miguu yako. Kwamba unataka kwenda lakini hauwezi, umezuiliwa. But God is faithful. Hiyo minyororo inakatika saizi. Unasema hautafika hata ukiweka bidii namna gani, hata ukitumia nani. God has located it. Inua mikono yako juu. Kwa jina la Yesu, enyi minyororo, pokea moto sasa na mumwachie huyo dada. Hamwezi mkamzuia, atakwenda. Hata kuwa na shida kwenye miguu yake. Her motion is cleared. Nimempa motion, nimempa momentum. Leo kwa jina la Yesu, kuanzia kichwa hadi kwenye miguu yake, namfungua awe huru, awe huru, awe free. In the mighty name of Jesus, ninamweka huru. Pokea nguvu ya Bwana. Pokea msaada wa Roho Mtakatifu. Pokea kusaidiwa na Bwana. Na you shall not be limited again. Hautazuilika. Nguvu za wachawi hazitakuzuia. Maneno ya watu hayataweza. I set you free. Be free. Move forward. Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you, Lord. So this time round, hawata succeed tena. Umefanikiwa mbeleni, hapo nyuma, but they won't succeed.
Whatever you want to do, now go ahead and do it. You will succeed. In Jesus' name. Thank you, Lord. Bless you. Inua mikono yako juu. Thank you, Jesus. We love you, Holy Spirit. We bless you. We give you praise. We bless you, Lord. Holy Spirit, we love you. Holy Spirit, we love you. Holy Spirit, we love you. Naona bado Mungu hajamalizia kazi. Oh God. Tukiwa tu katika hiyo hali ya kutulia. Wacha tuone Roho Mtakatifu anataka afanyeje. Kuna kazi hajamalizia. Seka bada. Anafanya reconstruction. Yes. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Shante rimaskari. Kuna jina la mtu ambalo limefichwa kabisa. Lisionekane, limefunikwa. But I hear the voice of the Holy Spirit calling you out. Kutoka kwa kwenye walikuwa mekuficha. This time round, they won't tell you regret. Jina lako sasa, litapata hiyo kazi. Litapata hiyo kazi. Kwa jina la Yesu. Oh, yes, Lord. Thank you, Holy Spirit. Sheka pala zarande bokezi nede kasha. Rehezin tele kabalos koriana nanamata. Le brisande le bregadish. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. I enter to worship you only.
navyo, sina maneno ya kukueleza. But I can assure you, ipo kazi maalum sana ambayo Mungu amekufanyia leo. Hajamaliza bado. Ikiwa utapata muda, in your own private time, just carry on from there. Ipo kazi kubwa sana, kubwa sana wapendwa, ambayo Mungu amefanya ndani yako na hajamalizia. Just needs more time. So, kienda nyumbani ama hata kesho, just create time. Mwambie Roho Mtakatifu, endelea ulipoanzia, and you will see what the Lord is going to do. Amen. Basi naomba tuandae sadaka zetu za ibada ya leo. Andaa hiyo sadaka ambayo ungependa kumpa Mungu leo kwa jina la Yesu. Thank you. Njia simu, kama umetoa kwa njia ya simu, bado utakuja hapa mbele, utagusisha simu yako kwenye kikapu cha sadaka kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kwamba hizi sadaka zinapotolewa, wewe unayezidisha, wewe unayeongeza, uwaongezee watu wako, uwabariki kazi ya mikono yao, uwalinde. Wewe Mungu sio mnyang'anyi, wewe ndiye unayetubariki, so wabariki wana katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi njoo, toa sadaka yako. Za Mungu juu ya maisha yako unapoondoka katika madhabahu. Nikiamuru nguvu ya Mungu ambayo imeingia kwa upya ndani yako,
ikupe matokeo dhahiri, matokeo utakayoona kufikia Jumapili, ulete shuhuda za nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo imo ndani yako kuanzia leo kwa namna nyingine katika jina la Yesu. Naachilia ulinzi wa Bwana kila unapokwenda. Naachilia baraka za Mungu kwenye kazi ya mikono yako. Matatizo yaliyokuwepo kabla ibada haijaisha, unaporudi nyumbani ukute njia imeshatengenezwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Amen. Kama unaamini sema amen. Amen. Amen, amen, amen. Mshangilie Bwana Yesu vizuri. Amen, amen. Alafu ongea na watu wawili watatu.